Lionel Ateba ametambulishwa rasmi katika klabu ya kuna Msimbazi Simba na ametua nchini kwa ajili ya kuanza kuitumikia klabu hiyo kwa msimu 2024-25. Ikumbukwe Ateba alikuwa gumzo, na kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tulijadili mengi kuhusiana namna atakavyoweza kuisaidia Simba, lakini pia na changamoto zake ambazo bila shaka benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Fadlu Davids watapaswa kufanyia kazi pamoja na mchezaji huyu ili kuhakikisha kwamba ufanisi wake unakuwa wa hali ya juu katika kuisaidia klabu ya kuna Msimbazi Simba kutimiza mipango yake. Tunafahamu vizuri wakundu wa Msimbazi Simba walikuwa wana tatizo katika eneo la umaliziaji. Ndio, na hata kocha Fadlu Davids amekaririwa akisema kwamba wachezaji alio nao sawa, lakini alihitaji kupata mchezaji mwingine katika eneo hilo la ushambuliaji ili kujihakikishia juu ya upatikanaji wa mabao na hatimaye kuwezesha Simba kutimiza malengo yake. Ikumbukwe ndani ya Simba kabla ya ujio huu wa Ateba leo hii tayari kuna mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast Fred Michael Kublan, mshambuliaji Valentino Mashaka ambaye ni Mtanzania aliyesajiliwa na Simba hivi karibuni kwa ajili ya msimu 2024-25 akitokea katika klabu ya Geita Gold iliyoteremka daraja. Lakini pia Simba inaye mshambuliaji kutoka Uganda, huyu wamemsajili kutoka katika klabu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, ni Steven Dese Mukwala. Na sasa ujio wa Ateba maana yake sasa Simba ina washambuliaji wanne wa nafasi ya kati, kwa maana kwenye kushambulia katika eneo la kati. Ikumbukwe kocha Fadlu Davids mifumo yake mara nyingi huwa ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa katika eneo hili la mshambuliaji kinara ndiko ambako kumeongezeka Ateba, na sasa kuna washambuliaji wanne. Na kwa lugha nyingine, 25% ya wachezaji wote wa kigeni wanaoruhusiwa katika kanuni za ligi kuu Tanzania bara kucheza kwenye klabu za ligi kuu Tanzania bara inahusisha wachezaji wa nafasi hii. Ni kwa sababu gani? Wachezaji wanaoruhusiwa kikanuni 12, lakini watatu ni wageni kwa ndani ya klabu ya kuna Msimbazi Simba baada ya ujio Ateba, kwa sababu Mukwala ni Mganda. Lakini huyu Fred Michael Kublan anatoka, ni raia wa Ivory Coast, na sasa Ateba ni Mkameruni. Kwa hiyo tatu katika 12 ukiweka kwenye asilimia hapo utaona ni 25%. Ni uwekezaji wa kiwango cha juu kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye nafasi hii. Kwa lugha nyingine, sasa mwalimu Fadlu Davids unaweza kusema kazi ni kwake. Ndio, management ya Simba chini ya rais wao heshima Mo Dewji imejitahidi kufanya kadri inavyowezekana kuunda kikosi chenye wachezaji wenye profile kubwa, wenye wasifu mkubwa, lakini umri wao ukiwa wengi wao hawavuki miaka 25. Huyu Ateba ana miaka 25, tunafahamu vizuri, lakini Fred Michael Kublan pia umri wake ni around miaka 25. Valentino Mashaka ambaye ni Mtanzania, yeye umri wake ni chini ya miaka 25. Steven Dese Mukwala umri wake ni miaka 25. Kwa hiyo unaweza kaona wamemsajilia wachezaji wenye umri ambao tunasema ni prime age, ule umri haswa wa mchezaji akiwa na kipaji, basi anakuwa ana nafasi kubwa ya kuweza kuinufaisha timu. Lakini pia kwa wasifu wao, huyu Fred Michael Kublan kwa mfano ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Zambia msimu uliomalizika 2023-24. Tena amekuwa mfungaji bora akiwa na mabao 14, ilhali alichezea kwa mechi 18 tu kabla ya kujiunga na Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo. Lakini huyu Steven Dese Mukwala wamemtoa Ghana akiwa ni mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Ghana, nako alifunga mabao 14 akitoa assist 5. Lionel Ateba yeye anatoka katika USM Alger. Akiwa USM Alger rekodi zake sio nzuri sana, kwa sababu katika mechi 12 za ligi kuu ya Algeria akiwa na USM Alger aliyomaliza katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu ya Algeria, yeye alifunga bao moja kati ya mabao 40 yaliyofungwa na USM Alger katika msimu uliomalizika wa ligi kuu ya kule Algeria, ikamaliza katika nafasi ya 4. Sasa mchango huu wa Ateba ulikuwa ni takriban 2.5% ya mabao yote yaliyofungwa na USM Alger katika msimu uliomalizika 2023-24. Lakini kabla ya kuwa USM Alger, Ateba alionyesha uwezo hali ya juu katika upachikaji mabao. Kwa vyovyote vile, benchi la ufundi la Simba
litakuwa linafahamu juu ya uwezo wake, umahiri wake wa kufumania nyavu na sifa nyinginezo ambazo wanaamini atawasaidia katika kutimiza mipango kazi ya mwalimu Fadlu Davids na hatimaye kutimiza malengo ya timu kwa msimu wa 2024-25. Ikumbukwe vizuri kwamba Simba wanakwenda kuwania taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo kwa misimu mitatu fululizo limeangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga, taji la kombe la shirikisho la benki CRDB, lakini pia kufanya vyema katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambalo Simba msimu huu wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo. Na katika michuano hiyo, miongoni mwa klabu zote kwa mujibu wa viwango vya ubora vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenye kombe la shirikisho Simba ni timu namba 2 kwa ubora ikizidiwa na Zamalek tu ya Misri. Kwa sababu hiyo, ili kufanya vizuri kwenye michuano yote hiyo pamoja na michuano ya AFL, michuano ya kombe la mapinduzi, ni lazima kuwa na safu imara ya ushambuliaji ambayo inatazamiwa kuwepo na mchezaji kama huyu Lionel Ateba, ambaye kabla ya kutua katika klabu ya USM Alger kuna kipindi akiwa akichezea timu mbalimbali ikiwemo Juala ya kule kwa nchini Cameroon, PWD, Cotton Sports. Kuna kipindi alishawahi kucheza mechi 48 akifunga mabao 32 akitoa pasi za mabao 8, hivyo akichangia mabao 40 katika mechi 48. Hii ni wakati kwa Cameroon, na ni uwezo wake huo ndio ulioshawishi benchi la ufundi la timu ya taifa ya Cameroon kumuhusisha yeye Ateba katika mwito kwenye mechi mbalimbali za timu ya taifa, akiungana na wachezaji wengi wanaotoka Ulaya kwa ajili ya kuunda kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon. Hata katika finali za AFCON 2023 yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi cha mwisho cha timu ya taifa ya Cameroon, finali zilizofanyika 2024 mwanzoni mwaka huu kule nchini Ivory Coast. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza Afrika waliohusishwa katika timu ya taifa ya Cameroon, ni kwa sababu ya uwezo wake ambao alishauthibitisha hapo kabla. Lakini kwenye klabu ya USM Alger, bila shaka Simba hawatataka mchango kama ule alionyesha USM Alger, ambako aling'ara zaidi katika utoaji wa pasi za mabao. Lakini Simba watatamani wamfaidi zaidi Lionel Ateba kwa uwezo wake wa kufumania nyavu kama alionyesha katika klabu mbalimbali alizochezea kabla ya kutua USM Alger. Na sasa, je, ujio wa Ateba unampa nguvu kiasi gani kocha Fadlu Davids katika uundaji wa kikosi chake? Iko hivi: Ateba mwenye urefu wa futi 6 plus, lakini pia mwenye mguu lenye nguvu zaidi likiwa la kulia, yeye nafahamika wazi. Nafasi anayocheza zaidi ni nambari 9 kama nilivyotoka kueleza, kama mshambuliaji kinara, na muundo wa Simba chini ya Fadlu Davids imeshaonekana kwamba mara nyingi atakuwa akitumia mfumo wa huu wa kuwa na walinzi wanne, hawa walinzi wanne baada ya golikipa, lakini kuwa na viungo ile ukabaji, halafu kuwa na viungo watatu ushambuliaji, na kisha kuwa na mshambuliaji huyu kinara moja. Ateba anaweza kucheza katika eneo hili. Wanaposhambulia Simba, anatarajiwa yeye kukimbia kwenda mbele, kwenda kukabiliana na mabeki wakati wa timu pinzani, akitumia msuli wake, nguvu zake, urefu wake na uwezo wake kukimbia na mipira kujaribu kuwadhuru wapinzani na kuletea manufaa Simba. Lakini kuna nyakati kwa kucheza kwake huko kwenye eneo hili, manake atakuwa analipa mgongo lango la timu pinzani, akipokea mipira na kujaribu kuihold, kubaki nayo ili kutoa nafasi kwa wenzake hawa viungo wa ushambuliaji, ambao wakati anashambulia matarajio ni kwamba watakuwa wanaingia ndani hawa pembeni, na kisha huyu anacheza nyuma yake naye atakuwa akija katika maeneo hayo kuongeza idadi ya washambuliaji hapo wanne wa haraka haraka, lakini pia beki wa pembeni, labda beki mbili, atakuwa akipanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses kuwapigia akina Ateba na wenzake ambao watakuwa wakija kutokea nyuma, kama Jashas Ahua, lakini Joshua Budo Mutale, Edwin Charles Balua, Lada Kichasambi na wachezaji wa safu ya ushambuliaji wa pembeni akiwemo kina Kibu Dennis Prosper. Nimetarajia kwamba kwa kufanya hivi Simba itakuwa tayari na watu wanne wa haraka haraka, lakini wakati huo huo kati ya viungo wawili wakabaji, mmoja ni box to box, atakuwa akienda na kurudi, anaweza kawa huyu Debra Fernandez Mavambo kwa mfano, halafu anacheza naye kwa nyuma kama double pivot akiwa anaishia maeneo ya kati, huyu anaweza kawa Gastine Okejefa kama mfano, lakini ni maeneo ambayo pia anaweza kucheza Mzamiru Yasini, anaweza kucheza Fabrice Luamba Ngoma. Hapa nimetoa tu mfano, lakini wakati huu
beki atakuwa pengine amepanda, maana kitari imeongeza watu wa kushambulia, wakati beki mwingine wa kushoto kama mpira unakwenda kulia yatakuwa anishia maeneo ya kati. Huku beki wakati wawili hapa anaweza kawa Shamu Karabu pamoja na Fondo Shea Malone watakuwa maeneo ya kati. Simba itakuwa ikishambulia namna hii. Lakini wakati mwingine Ateba anaweza kucheza kutokea pembeni kwa sababu anaweza kufanya hivyo. Guu lake la kulia lenye nguvu zaidi akitokea kulia anakuwa kama orthodox winger, lakini akichezea kushoto anakuwa kama inverted winger, kwa maana kwamba kucheza upande wa kushoto ambako guu lake lenye nguvu sio la kushoto, au orthodox akitokea kulia ambako guu lake lenye nguvu ni la kulia. Kufanya hivyo maana yake atatoa fursa kwa wengine kwenda ndani anapocheza yeye. Au mwalimu anaweza kana option ya kupanga 4-4-2 baada ya golikipa. Hawa wawili anaweza kacheza na Ateba au mmoja wapo kati ya Fred Michael Kublan kama ataendelea kuwepo Fred au Valentino Mashaka au Steven Dese Mukwala. Yes, Dese Mukwala. Wakawa wachambuliaji wawili yeye akiwemo Ateba. Wakifanya hivyo maana yake wanakuwa wanawapakati mgumu zaidi wa mabeki wa timu pinzani, kwa sababu yeye ana urefu wa 96 plus, Fred kwa mfano naye ana urefu wa 96 plus kama Ateba. Wakicheza pamoja, Ateba ana kasi, Fred hana kasi ila mzuri kubaki na mpira mguuni. Kwa lugha nyingine, usajili huu wa Ateba kama utakwenda vizuri, maana yake unamuongezea nguvu mwalimu Fadlu Davids katika kusaka mabao na hivyo kuiondoshea Simba kadhia ya kufunga mabao machache. Katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara 2023-24, Simba alimaliza ligi wakiwa na mabao 59 tu. Ni mabao mengi kwa timu nyingine, lakini kwa Simba ni mabao machache, kwa sababu msimu kabla msimu huo Simba ilifunga mabao 75. Yes, na kwa ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi. Lakini msimu huu ikafunga mabao haya na ikaigharimu Simba kwa kumaliza na pointi 69 sawa na Azam, lakini ikawa ya tatu kwa sababu ya tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu. Miongoni mwa yaliyoathiri katika kutafuta GD tofauti ya mabao hiyo ni pamoja na kufunga mabao machache kwa sababu Azam walifunga mabao 63. Ujio wa Ateba inatarajiwa kwamba kiungana na wenzake na kisha akazoeana na viungo wao viungo wao katika kumtengenezea nafasi, viungo wao shambuliaji na viungo wao hawa double pivot ambao mara nyingi Fadlu Davids anatarajiwa kutumia. Ni dhahiri kwamba muunganiko huo, hiyo chemistry, itamwezesha Ateba kuwa tishio kwa wapinzani. Kama si yeye kufunga, basi atotoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake, kwa sababu amethibitisha hilo katika mechi mbalimbali alizocheza USM Alger. Kwa mfano, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu tuliomalizika alicheza mechi 4, hakufunga goli lolote, lakini alitoa assist pass ID za mabao 3. Kwa hiyo ni mzuri katika kutoa pass ID za mabao. Lakini wakati mwingine anaweza asifunge, anaweza asitoe pass ID za mabao, lakini akatengeneza nafasi ambazo wenzake watazitumia katika kufunga, kwa sababu kwa umbile lake, pasi yake, ana uwezo wa kusababisha mabeki wa timu pinzani zaidi ya mmoja kuhangaika na yeye, na hivyo kutoa fursa kwa wengine atakaocheza nao kupata nafasi ya kwenda kufunga. Ujio wa Ateba pengine inaweza ikawa ni kitanzi kwa kocha Fadlu Davids pindi akifanya vibaya, kwa sababu orodha ya wachezaji wenye profile, wenye wasifu mkubwa wameongezeka sasa. Kuwapo kwa Ateba, kuwapo kwa Augustin Okejefa MVP katika ligi kuu ya Nigeria msimu uliomalizika, kuwapo kwa Jashaz Ahua MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika, kuwapo kwa kina Fabrice Luamba Ngoma, kuwapo kwa kina Joshua Budo Mutale aliyeng'ara katika ligi kuu ya Zambia na kuwahi kuwa mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya Zambia, kuwapo kwa Edwin Charles Balua Ladak Chasambi mchezaji bora katika michuano mbalimbali ya under 20 nchini, ana kasi, na wachezaji wengine mbalimbali ndani ya kikosi cha Simba wenye wasifu mkubwa. Hapo sijamtaja Dibra Fernandez Mavambo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika klabu ya Mutondo aliyokuwa akichezea katika ligi kuu ya nchini Zambia msimu uliomalizika. Lakini pia Fred Mekokubla nilitoka kueleza kwamba ashakuwa top scorer katika ligi kuu ya Zambia msimu tuliomalizika. Maana yake ana utitiri wa wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu. Ni juu yake sasa kuwaunganisha, kuwaletea Simba kile wanachokihitaji. Ni yeye Fadlu Davids sasa aonyeshe uwezo wake katika kuwaunganisha wachezaji hawa na kuwapa Simba kile wanachokihitaji katika michuano mbalimbali watakayoshiriki. Lakini changamoto pekee, kila zuri alikosi changamoto. Ateba pamoja na uzuri wote chanya kwa ajili ya manufaa ya Simba, lakini naye ana kasoro zake kama mwanadamu.
msimu tu uliomalizika 2023-24 hakuwa na rekodi nzuri katika upachikaji mabao, ingawa yeye ni mshambuliaji wa kati. Mshambuliaji kinara katika ligi kuu ya Algeria kwa timu ya USM Alger alikuwa ni Belkacem. Belkacem amefunga mabao 14, lakini Ateba katika ligi kuu ya Nigeria ya Algeria amefunga bao moja. Unaweza kaona tofauti hapa. Yes, lakini sio hilo. Katika kombe la shirikisho, kama nilivyotoka kueleza, barani Afrika hajafunga bao lolote katika mechi nne. Lakini hiyo haitoshi. Katika kombe la shirikisho, Ateba amepata nafasi ya kufunga, ya kujaribu kufanya majaribio ya kufunga kwenye kombe la shirikisho akiwa amecheza hizo mechi nne nilizotoka kueleza. Amecheza kwa dakika 332. Amepiga mashuti 15. Yes, lakini katika mashuti 15 ni mawili tu yaliyolenga lango na hakuwa na goli. Sasa hili lazima aliboreshe akiwa Simba, kwa sababu huenda yeye akabeba bendera ya Simba katika kuwadhuru wapinzani katika kufunga. Haitarajiwi awe na kiwango hiki cha shooting accuracy, maana mashuti mawili tu yaliyolenga lango kati ya 15, maana yake shooting accuracy hapo ni asilimia around asilimia 13.333, around asilimia 13, kwa sababu mashuti mawili kati ya 15 haya ni kiwango cha chini cha ulengaji shabaha ambacho anatazamiwa akiboreshe ndani ya Simba ili awape raha wana Msimbazi. Ndani ya Simba kuna wachezeshaji wengi, kama nitoka kuwataja, ni dhahiri kwamba Ateba akitulia basi anapaswa aboreshe eneo hili ili awape raha wana Msimbazi kwa uwekezaji waliofanya kwake. Lakini pia changamoto nyingine ni juu ya ukweli kwamba kuna ushindani mkali wa namba ambao ni jambo chanya kwa timu, lakini inaweza kawa hasi kwake, kwa sababu akizubaa huyu Steven Dese Mukwala ana uwezo kujibidisha na kuhakikisha ndio anachukua namba, hususan pale ambapo kocha atahitaji mshambuliaji kinara mmoja kwa mfumo kama nitoka kuelezea wa baada ya kuwa na golikipa ni 4-2-3-1. Lakini kuna Valentino Mashaka, lakini pia yupo huyu Freddy Michael Kublan. Hii ni changamoto kwake, lakini changamoto chanya pindi akitumia vizuri kwa kukaza zaidi ili apate fursa ya kufanya vizuri ndani ya Simba. Lakini pia anatoka katika klabu ambayo ina mashabiki wengi sana nchini. Simba ni miongoni mwa klabu kubwa nchini Tanzania yenye mashabiki wengi, yenye presha kubwa. Atakuwa anaangaliwa kwa jicho la karibu, matumaini makubwa yako kwake katika kuzifumania nyavu za wapinzani. Hiyo ni presha ambayo Ateba anatapaswa kuimeza vizuri ili atekeleze wajibu wake, atumie kipaji chake katika kuwapa furaha wana Simba.